The other one is intestate. Intestate ni ule amekufa bila, hakuongea, hakuandika kwa marafiki na hakuandika kwa wakili. Na hao ndio wengi. Hao ndio kila mtu. Kwa sababu wa Afrika wanasemanga nikiandika hivi, nimetangaza kifo. Na kuna mtu atakanga kukufa hiyo. Hata ukianza kusema sahile sitakuwa nataka nani achukue gari. Wewe, tuupa hiyo mate, tuupa hiyo mate. Tema hiyo mate. That's the biggest challenge you have in the African setup. That's tonight at 8 p.m. on WannaCode TV and Facebook.